Njuri ya Meru na Njuri ya Tharaka e nyuma ya president wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto. Na tuwe na mwana wetu, tuwe na mwana wetu wete wa Professor Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama. Utototo chiere tema kuru wa Njuri Ncheke eluwa reto amo endorse edra enlink edra endorasha erato akinya ato akinya la president wetu toamo endorse eitare akinya nikenda tomo endorse hato diria kubwete mante uwa togoria ba kaiba nikia kwaria. Gacha wakare njubu dhirire mchama niyo.